So wewe ujaipata official? Hello bro, mimi mimi hizo mambo za lawyer. Uh-huh. Unaenda kuchukua lawyer Mudhuru bro? Eh. Alafu kuja kunitisha kuna lawyer? Uh-huh. Ah, nilitoka huko. Eh. Kwa hivyo umesema bado mnapambana? Hiyo kwa niwezi ndugu yangu. Eh. Hata akienda mbinguni na akufe na afufuke. Hatu aniwezi mimi. Kasolo mwenyewe. My brother. Umefika? Kabisa. Eh. Hey. Huko ni kwa Bahati. Bahati ameniita. Eh. Uh-huh. Hakuwa anaita kila mtu. Amekuinvite. Aliniinvite. Nilitumiwa ya invitation. Eh. Uh-huh. Mm. So, what are you expecting today? Na expect tuone Kenya ametuitia. Uh-huh. Ikiwa successful. Ikiwa successful. Eh, namuombea baraka ya Mungu. Eh. Mm. Umekuja na mama ama uko tu peke yako? Nimekuja na rafiki yangu. Ehe. My sister anaitwa Nana Vibes. Nana Vibes. Mm. Amejificha kwa gari. Gari iko na uchafu, usichukue bro. Ah, zionechani gari, lakini gari ya msanii inasemekananga. Lazima ikue. Because we are busy. Unaonesha unapiga kazi, si ndio? Kabisa. Otherwise mambo iko aje? Iko vizuri? Ehe. Yesu ni Bwana. Eh. Yeah. Unapiga kazi tu. Kabisa ndugu yangu. Ehe. Mm. Bana umetrend bana. Na mzee wangu. Na trend sana ndugu yangu. Najua sasa mimi niko na jina, wananitukana ndio wapate majina. Ah. Eh. Wanakutusi. Wanafanya mainterview za ufala, alafu nikiwatishia kidogo na mimi nikiwajibu wanaenda kuzini, wanadhani sina lawyer. Hata mimi nakuanga na lawyer bro. Eh. So uliona hiyo lawsuit Kioko alikutumia? Uyo, na akakwambia respond na 3 ya PH. Eh. Hiyo ilikuwa Steven, sio Kasolo huyo. So si yeye amekuaddress. Na si mimi ameniaddress, alafu pia alipost TikTok akuleta kwangu. Eh. Eh. So wewe ujaipata official? Eh. Hello bro, mimi. Eh. Mimi hizo mambo za lawyer. Uh-huh. Unaenda kuchukua lawyer Mudhuru bro? Eh. Alafu kuja kunitisha kuna lawyer? Uh-huh. Ah, nilitoka huko. Eh. Kwa hivyo umesema bado mnapambana? Hiyo kwa niwezi ndugu yangu. Eh. Hata akienda mbinguni na akufe na afufuke. Eh. Aniwezi mimi. Kitu imekasirisha watu wengi Kasolo, watu wanasema uliongelea watoto wa Kioko. Okay, for one. Eh. Nilisema ananiringia na nini? Na ana advertise kampuni, watoto wana advertise kampuni kwa natoa nguo. Yeah. Ni kama leo hii mtoto wangu ni abaza nda wa shule. Mm-hmm. Uniambie Kasolo unaniringia na nini na mtoto wako analipia yango school fees na na shule yenye anasomea, maana yeye ni abaza nda hapa. Uh-huh. Si kuona ikiwa big deal. Yeah. Unless watu wanaona ni kama kitu kubwa sana. Mimi sikuona kama ni kitu kubwa. Yeah. Ningesema watoto ni wabaya ama unajua niko na watoto. Yeah. Na wale watoto bado nawapenda, unaona? Uh-huh. Uh-huh. Siwezi ongelea mtoto vibaya. Uh-huh. Unaona? Nina address baba. Uh-huh. Na lazima unashikanga mnyama mahali nasikia uchungu. Hey. Watu wanasema Kasolo hata kama ni kushika mnyama, wana feel ni kama uliingiza watoto wa Kioko kwa kesi yenu nyinyi wawili as the adults. Sababu sasa kama wewe niliingiza kama niambia kama ndugu sasa. Uh-huh. Unaona ni wapi nilikosea? Uh-huh. Wanasema cause ulisema watoto wake wana bei yangu nguo. Wana advertise. Sio watoto wao wamepewa nguo na kampuni fulani. Uh-huh. Na sasa nilikuwa na refer hiyo. Anasema hiyo ni maisha yake ya content creator. Lazima ufanye mambo ya kuadvertise. Aendelee kuadvertise basi. Ehe. Kwa hivyo wewe hauna any remorseful, you are not remorseful, you hauna apology kwake. Ya kufanya nini? Kioko ni mtu amechanganyikiwa sana. Uh-huh. Wewe ukiona Kita Katombi anamfanyia interview anamwambia, "Don't you think Kasolo is a Kasolo ni musician?" Sorry. Uh-huh. Alikuwa anamuuliza Kasolo musician, nani ajui kama miss musician? Uh-huh. Kama yeye si brand na anaharibu brand yangu. Oh. Kioko mwambia apunguze mdomo. Uh-huh. Akae Nairobi. So mambo yako ilianza kwa hiyo interview. Silianza hapo wakati alinitukana kwa hiyo interview. Uh-huh. I don't you think Kasolo is a mouthy? Alisema? Alisema tu. Kasolo is mouthy. Yes. Yeah. Oh, vile Kioko aliuliza that question. I have a family. Mtoto wangu ako kwa media, Shine ako na simu. Yeah. Mama yake ako na simu. Uh-huh. Unadhani watafeel aje wakati baba yao anaongelea na mwanaume kama hivyo? Uh-huh. Na sijamkosea. Yeah. Kioko can take me now ya mbeda. Hata akufe na fufuki. Wanasema Kasolo wewe, shida ni wewe juu unashindwa kukosana na watu. Sasa juzi sijui nani tena. Nitakosana na mtu ukinikosea ndo nakasirika bro. Hey. Na mimi sio mzuri ati ndio kila mtu anipande mgongo. Uh-huh. Nitakulipua. We? Mambo iko hivyo. Kabisa. So mnapatana kotini cause ulipewa 3 days to respond Kioko ama kwa ni address mimi. Alikujie kwangu mahali naishi. Ama aende kotini nimpate huko. Yeah. Sasa Kioko ananipeleka kotini akiwa na nguvu gani? Anakupeleka for defamation. Defamation. Wewe yeye anajua defamation ni nini? Mwambie arudi shule asome, acha hizo ufala ako nazo. Kioko ni ako na ufala. Si juzi nimeona ako na kesi na huyu kijana anasema nyumba yake inakaa gari ya moshi. Uh-huh. Ama alisema nyumba inakaa polisi. Alikuwa amesema iko na rangi ya police station, some toilet. Oh, I thought alisema inakaa mkune.
Mguni acha ende kasoro. Moya ile mnyama inakaa hivi. Eh. Mm. Kumwambie pesa amepata juzi hii ya event. Mm-hmm. Akule atumie pesa yake vizuri msaidie. Watu wanasema kasoro uko na wivu juu Kamba Festival huko itwa na ilikuwa success. My brother, wivu gani? Niko na vitu zangu. Hii ni event nimeitwa, kesho niko event na ingine. Uh-huh. Beef yangu ilikuwa na Ricky B vile yako niita na yeye rafiki yangu. Yeah. Kioko kuna mali ni mention kweli? Uh-huh. Kioko ni Mkamba? Ni Mkamba. Okay, I thought ni Mjaluo. Eh. Mm. Sasa karibu sana kwa event. Asante bro. Tuacha tuone itakuwa aje. Haina shida. Umesema mrembo anaitwa nani? Anaitwa Nana Vibes. Nana Vibes. Ni blogger wangu. Ni rafiki yako blogger nini? I'm the official blogger to Steve Kaso. Oh, official blogger. Yes. Ni sawa aende. Maundo Mateo. Kabisa. Muenjoy. Kabisa. Nitakuwa hapa. Kama kawaida. Na hiyo mambo ya Kioko bana tukae chini tuone vile tutasolve. Aende. Si alienda ku report? Akae polisi. Hautaki hata muongee bana mtatue kama. Kioko tukifanya nini mimi? Si aliposti barua za social media. Aha. Au basi wamejibu. Si I cannot reply. You are not replying. Na watu wanafurahi, mafans wamefurahia, wanasema Kioko amekufunza lesson. Nini? Kukustaki. Sasa unafanya nini? Aha. Si watu naona wanatukanwa, hata serikali inatukanwa. Sasa Kioko ni nani shule? Mwambie aende polisi. Na umemaliza. Hivyo yani Kioko ndika unenge na mwana wako kwetu kiza. Kwetu kiza taunete katombwa mbana ngezi to. Mukune. We. So guys, that amekuwa ni msanii wa ngoma za injili Steven Kasolo addressing Nicholas Kioko. What do you think about his opinions? And you ameingia hapa Westwood Hotel, nimekuambia leo ni show kubwa, Bahati na Diana wanapiga kipindi kubwa sana. Haya.